Jakaya Mrisho Kikwete yuko kila sehemu, kila pahala, pamoja na maneno yanayosemwa kumhusu. Lakini Kikwete hajifungi ndani, utampata kila pahala. Leo yuko Lindi, jana alikuwa msibani, juzi alikuwa Kagera. Kesho kutu utasikia amekwenda na jopo la wataalamu fulani kwenda kuiwakilisha Tanzania katika jambo moja mbili tatu. Viongozi wa dini waliwahi kulalamika wakisema wastaafu watulie, wasiingilie mambo ya watu. Makala hii inakueleza kwa nini Jakaya Mrisho Kikwete yuko kila sehemu. Leo tumemwona Lindi, hatutaishia hapo, tutaendelea kumuona tena na tena. Jakaya Mrisho Kikwete, hata kama tunazungumza, hata kama hatumpendi, hata kama tuna maneno yetu, wote kwa pamoja huwa tunakubaliana Jakaya Mrisho Kikwete ni miongoni mwa wanasiasa wenye akili zaidi Tanzania. Jakaya Mrisho Kikwete anasimama njia moja na Julius Kambarage Nyerere, miongoni mwa wanasiasa wenye akili sana. Lakini haya unayoyaona kutoka kwa Jakaya Mrisho Kikwete, kila sehemu yupo. Jakaya hakai nyumbani, yanasema maneno, kesho unamuona kaibuka kwenye mkutano. Kwa nini? Jakaya Mrisho Kikwete anaufahamu ukweli wa maisha. Anafahamu kwamba ili mwanadamu uweze kuishi maisha bora yenye afya, Jakaya Mrisho Kikwete anafahamu unahitaji mambo matatu. Ili mwanadamu uishi maisha bora unahitaji akili yenye afya, afya ya akili. Ili uweze kupata afya ya akili unahitaji mambo matatu. Haya ndiyo yanayomfanya Jakaya Mrisho Kikwete anaonekana kila sehemu. Kila utakakokwenda utamuona, utamsema, lakini hawezi kujifungia ndani, atatoka. Mambo matatu anayoyafahamu Jakaya Mrisho Kikwete kwamba ndiyo yanachangia mwanadamu kuwa na akili, mwanadamu kuwa na afya bora. Jambo la kwanza ni mazoezi. Jakaya Mrisho Kikwete anapokaa nyumbani, aondoka, kasafiri akaenda Lindi, ni mazoezi. Katembea, kasimama jukwaani, kazungumza. Mbali na hayo, mazoezi mengine anayofanya ni kukimbia. Tumewahi kuona wataalamu wanaofanyisha mazoezi watu, master Denzo trainer. Tumewahi kuona akimfundisha Jakaya Mrisho Kikwete, akimsaidia kufanya mazoezi. Kwa hiyo anafanya mazoezi. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo anaifahamu Jakaya Mrisho. Mbona huwezi kuacha kumuona kokote, hata yasemwe yapi. Katika kipindi hiki ambacho pametokea mwezi mmoja maandamano, wengine wanasema tena tunaibuka tena, kwa mwanasiasa wa kawaida angejifungia ndani akilinda usalama wake, kumbe ndio anajimaliza zaidi. Unapofanya mazoezi, Jakaya Mrisho Kikwete anafahamu kweli mwanadamu anapofanya mazoezi, mwili unatengeneza protini inaitwa BDNF, Brain Derived Neurotrophic Factor. Sikilize mwalimu. Protini hii ni protini ya ajabu inayosaidia kukua kwa ubongo. Ndio sababu Jakaya Mrisho Kikwete ni mwanasiasa mwenye akili sana. Anaufahamu ukweli. Protini hii inayozalishwa na mwili unapofanya mazoezi, BDNF, Brain Derived Neurotrophic Factor, huwa inasaidia kuzitengeneza upya seli za ubongo. Zile zilizoharibika zinatengenezwa upya. Lakini
Protini hii inasaidia kutengeneza seli mpya, yaani zile za zamani zilizoharibika zinakarabatiwa, halafu zinatengenezwa seli mpya katika eneo la hippocampus, sehemu ambayo hutunza kumbukumbu. Lakini zinapotengenezwa seli mpya, faida nyingine ya protini hii, husaidia damu kwenda vizuri katika ubongo. Kikwete mtaendelea kumuona mtoto tu. Kikwete anafanya mazoezi ya kutembea, usiolifahamu anafanya mazoezi ya kucheza, anafanya mpaka mazoezi ya kusakata dansa. Hamkumuona wakati wa uzinduzi wa albamu ya Harmonize, alilisakata dansa. Mazoezi ya kuogelea, anafanya mazoezi ya kutunza bustani, anapata faida hiyo. Kwa hiyo utamuona kila siku mpya, kila siku ana mawazo mapya, mpaka watu wanaanza kuogopa, pengine huyu sasa, pengine hii ni remote. Hii ni kwa sababu ya mazoezi anafanya. Hilo ni jambo la kwanza. Sikilize mwalimu leo ana nondo nzuri sana, itakusaidia. Jambo la pili, Jakaya Mrisho Kikwete anajichanganya na watu. Sisi binadamu kwa Kiingereza tunaitwa social animals. Ni viumbe ambao tunatakiwa tujichanganye na wenzetu. Ukikaa peke yako unakufa. Jaribu ukaa peke yako ndani kwa wiki moja peke yako na mtu, utachanganyikiwa. Sisi viumbe usalama wetu upo katika kuonana. Jifunze kupitia corona, watu wengi walibadilika. Magonjwa yaliongezeka kipindi cha corona. Vifo vingi wala haikuwa corona, ilikuwa ni matatizo ya kutokujumuika na watu. Socializing. Jakaya Mrisho Kikwete anajua sisi viumbe tunatakiwa tujichanganye na watu. Kosa kubwa linalofanywa na viongozi wengi ni kuacha kujichanganya na watu kwa kudhani wanalinda heshima, kwa kudhani wanalinda brandi, kumbe wanajimaliza. Tunaanza kusema uongozi mgumu, kaingia jana tukazeeka. Kikwete anajichanganya. Kikwete huwezi kumfungia ndani hata ungesema nini. Walisema viongozi wa dini wastaafu, kaeni mtulie, acheni kuingilia. Kikwete leo anazindua, na kesho utamuona kasafiri na msibani alikuwepo. Lakini viongozi wengi huwezi kuona wakifikia umri wa Jakaya Mrisho Kikwete. Nakupa siri sasa zinazomfanya Jakaya Mrisho Kikwete awe hivyo unavyomuona. Unapojumuika na watu, kwa mfano anapokuwa pale Lindi pale anazindua, anapokuwa msibani, anapoenda sehemu yoyote ambapo kuna jumuiko la watu, husaidia ubongo. Unapojumuika na watu, ubongo wako unasikiliza, ubongo wako unatafsiri mikao ya watu, ubongo wako unaanza kushughulika na hisia zako. Wakati watu watazungumza, kuna watu kati mtacheka. Kwa hiyo ndio mwanadamu ameumbwa aishi hivyo. Unapokaa ndani, hayo utayapata wapi? Unapojichanganya na watu kama anavyojichanganya Jakaya Mrisho Kikwete, unapunguza kwa kiasi kikubwa kupatwa na ugonjwa wa dementia, ugonjwa unaochangia kupoteza kumbukumbu. Tumewaona viongozi wengi walipofika umri wa Jakaya Mrisho Kikwete, kumbukumbu zilipotea. Unapojichanganya na watu, unapunguza msongo wa mawazo. Haya yanayosemwa kuhusu Kikwete, akijifungia ndani hawezi kutoboa. Anapojichanganya yote yanatoka, yanasemwa, anayasikia. Lakini akisimama jukwaani, wananchi wote watasema oye, wanashangaa, kumbe hamna kitu hapo. Unapunguza msongo wa mawazo. Hiyo ni silaha ya pili anayoitumia Kikwete. Kwa nini Kikwete yuko kila sehemu? Kikwete, Jakaya Mrisho anafahamu kwamba ili uweze kuwa na maisha bora, ili uweze kuwa na ubongo ambao unafanya kazi sawa sawa, ili uweze kuyaweka pembeni magonjwa, ni kujifunza kila siku. Jakaya Mrisho Kikwete haishi kusoma. Jakaya Mrisho Kikwete haishi kujifunza. Kwa mfano, unapokwenda kuzindua jambo fulani, umefika pale, utaandaa hotuba, utaisoma hotuba yako, utajifunza nikazungumze nini, hapa pana jambo gani, tayari umejifunza. Jakaya Mrisho Kikwete anasoma vitabu. Jakaya Mrisho Kikwete anasikiliza muziki.
Sasa unapokuwa unajifunza jambo jipya kila siku, ubongo wako unatengeneza njia mpya kila siku. Ubongo wako unatengeneza mambo mapya kila siku. Zinatengenezwa njia mpya kila siku. Ubongo una njia. Unapozeeka njia zinaziba. Unapojifunza jambo jipya unaleta njia mpya. Mtu huyu hawezi kupitwa na wakati. Kikwete utamuona kila sehemu.